Esther Throwback Thursday TBT, ngoma inakwenda kwa jina la Nipigie ya kwake ATL na mshirikisha Stara Thomas chini ya director Adam Juma na producer mahiri sana Benja. Ni surprise sana. Na leo tunaangazia historia ya Ramadhani, wengi wakimfahamu kama AT. AT ni nani? Jina halisi, kwao ni wapi? Lakini pia ni wangapi katika familia yao? Na shule ambazo ameshawahi kuzisoma ni ngapi? Ama umesoma shule gani? Na elimu yako ni ipi? Lakini pia na historia kamili ya maisha yako. Jina langu ni Ali Ramadhani Ali, na jina la kisanaa kwa sasa ni Bey kutoka AT. Lakini mambo ambayo naipenda kusema la kweli ni ya Bey, kwa sababu ipo imenipatia chano, lakini inanipa uhuru wa kuweza kufanya kazi vizuri, lakini pia kuweza kujiintroduce kwa watu wengine ambao hawajawahi kusikia jina langu lolote. Lakini nikiangalia tu yenyewe inanifanya nijisikie poa zaidi yani. So nilipata kwa sababu ya uhalisia. Bey ipo Kiarabu kama uhalisia wetu sisi ni Waarabu, wametutawala. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kana kwa kama msaidizi wa mfalme, umeelewa? Lakini ni yule governor wa baadhi ya watu. Ukiangalia kama Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni visiwa viwili, ni kama jamii ya watu. Kwa hiyo kiongozi wao wakati kama masuala ya burudani ni mimi hapa, kwa sababu nimefanya vitu vingi kwa vijana, lakini nimefanya vitu vingi sana, ingawa walikuwepo wazee wamefanya vitu vingi kwa kuna vijana, mimi nilifanya vitu vingi sana. Kwa hivyo vitu vinavyotokea sasa hivi ni kama vile tu marudio. Katika familia yangu mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Kusema kweli mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, wa kwanza dada yangu, wa pili mimi. Kwetu tuna asili ya muziki, kwa sababu babu yangu pia ni mshairi lakini pia ni mwanamuziki ambaye alikuwa anaimba zamani. Kulikuwa kuna sehemu anaita Tausi, kwa hiyo alikuwa anakwenda babu yangu anaimba. Kwa hiyo hata babangu mdogo naye alikuwa ni mtu ambaye anapiga kinanda, lakini mtu ambaye pia alikuwa kipindi cha African Melody imeanzishwa naye alikuwa anaenda kwenye kikundi, lakini ni mwanzilishi wa kwanza katika kwaya ya CCM hapa Zanzibar. Anajulikana kama Najmi Ali na watu wengi wanamjua. Kwa hiyo familia yetu sisi ni ya sanaa. Kusema la ukweli, elimu yangu ya msingi nilianza sehemu moja panaitwa Sateni, ambao nilianza nasari, afu msingi kabisa nikaanza Kilimahewa ambako ndiko anakoishi baba yangu. Familia yangu yote ndio iko hapo Kilimahewa. Nilisoma hapo, nikasoma na kwa Mtipura, kwa sababu zote mbili zimekaliana hapo kwa hapo. Kwa hiyo nikasoma na kwa Mtipura, lakini niliishia form 2 kwa sababu nilikuwa na dream ya kuwa baharia ama kuwa mtu wa kwenye sanaa, kusema la kweli. So niliishia hapo, sikupenda kuendelea kusoma, kusema la kweli, lakini mpango wa kujiendeleza kusoma, nitasomea kitu. Siwezi kusoma masomo ya shule kwa sasa hivi, ni uongo. Nitasomea kile ambacho ninachokiamini, imani sana, imani kitu kingine ambacho itakuwa ni cha kibiashara, hapo naweza nikaenda kweli nikasomea. Sanaa yangu kwa mara ya kwanza ilikuwa shuleni, ndio tulikuwa tunapenda kupiga piga ngoma, lakini sanaa yangu rasmi ya mziki kabisa ilikuwa kwenye mashindano ya kutafuta nani msanii bora anaweza akarekodi Zanzibar. Kwa mara ya kwanza ilikuwa nafunguliwa studio ya Heartbeat Record, na mwenyewe alikuwa ni Chuchu. Kwa hiyo hapo ndipo niliweza kufanikiwa kushinda, wasanii walikuwa ni wengi lakini mimi nilishinda na nikarekodi wimbo. So ingawa ile mtaani una talenti, watu wananifahamu, zile Ramadhani unamshadaa kuchuoni, madrasa dufu, mtaani napiga tu ngoma zenyewe, ngoma yetu ya asili kubwa sana kidumbaki. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tunapenda sana watoto Zanzibar kuzitengeneza na kwa tunapiga tunajifurahisha. So huko ndo mwanzo ule wa sanaa ulikuwepo. Kwa hiyo baada hapo nikaendelezwa pia na familia yangu, walichangia kuniendeleza, kunisaidia elimu ya kimziki, lakini kunikuza katika mazingira ya kimziki. Ingawa kwa kwetu Zanzibar kidogo inakuwa kuna tabu, lakini wasanii wengine wanaelewa nini maana ya sanaa. mbali na
mziki huwa naimba, lakini mimi ni composer, naweza kuandika nyimbo, ni mshairi mzuri, lakini pia naweza nikatengeneza mziki. Achambali producer ambaye anaunda moja kwa moja, lakini mimi naweza nikamwelekeza producer aweze kuproduce kitu. Kwa hiyo ni mshauri mzuri sana katika masuala ya kutengeneza nyimbo studio kwenye production, lakini pia ni mtu wa kutengeneza story ya za video. Let's say kama nyimbo yangu nikitaka video, so naweza nikakaa chini nikatengeneza script, na uwezo kutengeneza script. Lakini ni mtu pia na uwezo kumbadilisha msanii kutoka hapa kwenda hapa, na na uwezo kumweka mtu kwenye miaka mingine kabla miaka ile kufika. Na hili nishalifanya sana, na mara nyingi sana ndo nimekuwa nikitoa nyimbo huwa zinatangulia miaka kabla nini. Ndio maana unaona muda mwingine kutoa nyimbo watu wakaa kama hawaelewi, lakini baadaye zikifika zile zinatokea, alafu ambapo si mbona mimi nishafanya, umeona? So inakuwa natokea hivyo. Kwa hiyo naweza kumbadilisha msanii, kumtoa kwenye uhalisia wake kwamba huyu ni huyu, lakini nitamchange awe hivi hivyo. Pia ninaweza, ni swala gumu, lakini me I can do it. Hobi yangu nyingine ni kucheza game PlayStation, kuogelea, michezo baharini baharini napenda sana, lakini pia napenda kucheza basketball, mpira wa miguu sio sana, ingawa kwetu tuna asili pia, baba yangu mzazi pia ni kocha wa mpira, mfundisha timu nyingi sana, na watu wengi Zanzibar wanamjua, hata mdogo wangu mmoja ni anacheza mpira, ipo timu ya Mlandege, naona watu wanamfahamu. Kwa hiyo na asili, lakini mimi mwenyewe mpira najua kucheza, lakini sio sana, sio hobi yangu sana. Lakini napenda sana kuangalia movie, napenda sana kuangalia movie mno. Napenda pia kujifunza vitu kutoka kwa watu wengine, pia ni hobi yangu, ni miongoni mwa vitu. Kwa hiyo naweza nikamtafuta mzee akanipa stori za mwaka 77. Napenda ya darasa, napenda sana. Mimi niko na album mbili. Album ya kwanza, album ya nikufundishe, ambayo ndio ilikuwa na nyimbo ile kama hey girl, unanifananisha na nani, wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani, oh I, wanimaliza. Halafu album yangu ya pili yanipigie, ambayo wimbo mpaka leo, wimbo wanipigie kila mmoja anaupenda bado unaishi. Kwa hiyo ni albamu ambazo zote mbili zimenipa heshima, moja imenitanguliza, nyingine imenimalizia kuonesha kile ambacho nilicho nacho. Ya mimi nimeoa na watoto nao, ingawa mara nyingi sipendi kusema nina watoto idadi ngapi, lakini wote si wa tumbo moja, lakini nao watoto wengi tu, wanazidi watano. Na hii ndio full story ya msanii Ali Ramadhani anayejulikana kwa jina la AT. Ulikuwa nami mwenye potina Safieli kutoka hapa hapa Esta TV.